لا إله إلا الله
Allah
الله أكبر
هون ارفع صوتك هسيك صوتك حبسه باي هو باي واتس باي Thank you.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة Sabe, salati, fala que pai. Ato wala ka pahay salati and eat wala ka pahay mashallah wala ka pahay salat wala na kuna ya aliyoturidhia nayo na aliyotuchagulia
وفي الصحيحين أن رجلا من اليهود قال لأمير المؤمنين عمر بن الخطاب فتكس به بيدي وأنا مدرك يهودي أنا مولد أمير المؤمنين عمر رضي الله عنه أنا مولي آية لكتابكم تقرؤونها كنا آية كتبت كتاب جيم منيثوم هذه لو علينا معشر اليهود نزلت لو آية هي لترنجية سيما يهودي لتفادنا ذلك اليوم عيدا بس سيكوهي تكيفاني كوا نسيكو يعيد قال عمر حمبية أي آية من آية كامل وقصودية قال يهودي حمبية اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا إذن ونسيما حقيقة ليو نمي دينينو نمي وتميزية نعمة زالو نمي قريبك هو دين الإسلام ليو دينيه فقال عمر رضي الله عنه قال لكم جيدوا يحبتكم إني لا أعلم اليوم الذي نزلت فيه كمن ينجو السكو يدرك يقال والمكان الذي نزلت فيه ننجو السهم يدرك يقال نزلت مدرك النبي صلى الله عليه وسلم قائم بعرفة يوم الجمعة مدرك آبي ثم صلى الله عليه وسلم أكي وقيل كسمان شعارك سكو يقال قال العلامة صالح الفوزان حفظه الله إذا تأملنا ما تضمنته هذه الآية صالح الفوزان لو تذكرتي يا يوكسان وما آيبي واليوم الذي نزلت فيه تذكرتي السيد يكرمك أدركنا عظمة اليوم الذي نزل تتقطب جوره قوة وسيد يكرمك آيبي وعظمة الأيام التي تليه ukubwa wa masiku ya nusuata siku kama hii kitu wa talibimani wa yomu arafa siku ya arafa ambayo ilikuwa ni jana yahfidhullahu fihi man waqafa bi arafa wa man lam yaqif biha min almuslimin Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawaacha watu huru na moto wale waliosimama arafa na ambao hawakusimama arafa katika Uislamu waliotakabaliwa toba zao na nia zao zikawa njema na amali zikawa ni amali ambazo ni njema. Kitu kwa talibimani kusimama kwao Mwenyezi Mungu akawaacha huru na moto, na sisi kufunga kwetu tukaachwa huru na moto. Ndipo pale tukasema Idul Adha ina mafungamano makubwa na watu wanaosimama hapa. Hili dalili Mwenyezi Mungu anawaacha huru waliosimama Arafa na ambao hawakusimama Arafa. Kwa maana waliosimama Arafa wanaachwa huru kwa sababu ya kusimama. Sisi wengine tuachwe huru kwa jambo gani? Bila shaka ni kwa saumu ya nini? Kwa saumu ya Arafa. Sasa itakuwa ni kinyume watu waachwe huru siku ya Arafa kule, sisi tutafunga Arafa siku nyingine, itakuwa ni mpangilio ambao sio. Na muhimu tunatakiwa kufahamu ni kwamba siku hii ni siku kubwa, kwa sababu ni siku inafuatia yaumu arafa na ni siku ya yaumu lhaji lakbar. Jaala llahu idan liahli lislam, Mwenyezi Mungu ameifanya siku kama hii ya leo kuwa ni idi kwa Waislamu, na hii fadhila kwa Mwenyezi Mungu. Kama walivyoshirikiana jana waliosimama Arafa wakashirikiana na Waislamu dunia nzima kuwaacha huru, Mwenyezi Mungu akaiweka siku ya leo ni hii, tushirikiane kama ambavyo wao waliingia na sisi vile vile leo ni hii. Na ibada ya kutekeleza ni kuchinja wanyama, ambayo hii ni sunna ya Nabii Ibrahim wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inatakiwa kwa Uislamu baada ya kuelewa kwamba hii ni siku kubwa na ni siku na ibada ya kuchinja, ikiwa ni sunna hii ya Nabii Ibrahim
na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanazuoni wanasema fabadilu walikuambeleke watu wakasitirize kuitekeleza sunna hii ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni uzuri ulioje na ni ubora ulioje kwa watakaa hiyo kumita na Mwenyezi Mungu katika ibada kama hii. Ulinzi utakutoka kwetu. Sasa nichukua majukumu ya kutoa ulinzi ni Allah tabaraka wa taala. Sijui kwa nini sisi Waislamu tusiwe wenye kusoma hizi adhkar wakati kutoka nyumbani. Kitoka nyumbani asubuhi unaelekea kazini, kitoa mguu pale bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah. Mungu anachukua jukumu la kukupa ulinzi. Tunataka nini baada ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kisha tuelewe ya kwanza, maana ya kutukuta sisi kama Waislamu si kutekwa nyara pia. Tunakutoka nje ya Mwenyezi Mungu wetu. وانسعنا أصحابي وإذا سلامي من سلامتي ذا محضروين كالك مقلي واي ستهيل صدما في يعني عيد وناكسن عيد وناكسن وما لوين عيد وناكسن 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 عيد وناكسن. Apa? Mana kat tak? Main dengan macam ni? Suya. Sure.
kule kwa kuna kuna mwingine mnyanyo pale mpata mwizi na kwa pikipiki kwa kompyuta ndio ikia hiyo ni vizuri kweli yani kuna hiyo kwa kwa Ωραία σου, να κύριε, να ξέρω. Ασσαλάμ αλήκουμ. السلام عيد ونحسن مرحلة
salame. Salamu akbar. Tu baya. Kevin ilikuwa hapa. Hapa hapa najua. Hapa hapa. Kidogo kidogo. Pia mlango. Tumefika. Shuka tena kutina ordine. Vale. Una tega shuka ni wala. Sí, soy un jardín de mi nación.